Maombi ya Kitaifa imefanya maombi kufuatia ongezeko la ajali barabarani na vile vile mgomo madaktari nchini. Akihutubia wanahabari, mwenyekiti wa kamati hiyo Askofu John Kimani ameomba serikali kuweka mikakati dhabiti na kuhakikisha madereva wamezingatia nidhamu. Askofu pia amerai madaktari kufanya makubaliano na serikali kuu ili kurudi kazini kuokoa maisha ya Wakenya ambao wamo hatarini. Kuna mambo yanahitaji serikali kuingilia kati, lakini pia mambo yale pia kanisa inafaa kuyachukua na uzito na kuyaombea. Ajali mingi zimefuatana, ni jambo la uchungu. Tunatuma rambirambi zetu kwa jamii zote zimepoteza wapendwa wao. Tutachukua jambo hili kwa uzito na kuweza kuliombea. Lakini pia serikali inafaa iweze kuweka mikakati. Jambo la kwanza ni kuweka nidhamu kwa madereva katika barabara. Watu wengi katika barabara zetu hawazingatii sheria za barabara. Na wasipozingatia sheria za barabara, kunakuwa na changamoto. Tunajua pia barabara zetu ziko na changamoto. Wakati mwingine mtu anahepa shimo, wakati mwingine barabara ni nyembamba, mtu anataka kuovertake na mambo kama yale, lakini mvumilivu hura mbivu. Tunauliza pia wale askari wa trafiki walio katika mabarabara yetu, wazingatie kufanya kazi ambayo italeta nidhamu katika barabara zetu, sio kuangalia tu kile ambacho kitaenda katika mifuko yao. Na baadaye tutaona ya kwamba barabara zetu zimekuwa na usalama unaofaa. Madaktari wanataka pesa, serikali nayo inasema hakuna pesa za kutosha. Watu wale wanaumia ni wananchi wa kawaida, ambao wengine hata hao madaktari wako na hospitali zao private, bado zinafanya kazi, biashara yao saa hizi iko juu. Lakini mtu yule ambaye anaumia saa hizi ni mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo. Mimi ningetaka kusema ya kwamba human life is sacred. Na kama kuna mgomo mbaya ni wa madaktari, kwa sababu unafanya tupoteze maisha ya watu. Kwa hivyo ni vizuri madaktari kuzingatia kuona ya kwamba wameweza kukubaliana kwa haraka na serikali. Na pia waweze kuseed some grounds ama kuachilia mambo mengine ambao wanayofuatilia, na waseme kile ambacho watapata wakati huu wataweza kuangalia baadaye kile ambacho hakijapatikana. Yes. Tunapokuwa tunapitia shida mbalimbali, ziwe ni katika gatuzi, ziwe ni katika nchi ya Kenya, na hata migomo kama hii tuko nayo ya madaktari, tunasahau ya kwamba shida zingine hazihitaji kunyimwa maombi. So tunataka kusema kwamba ingawaje kuna njia nyingi sana za kuweza kutatua shida, inaanza na maombi. Na siku ya leo hapo ndipo tulipo. Rounds ama kuachilia mambo mengine ambao wanayofuatilia, na waseme kile ambacho watapata wakati huu wataweza kuangalia baadaye kile ambacho hakijapatikana. Yes. Tunapokuwa tunapitia shida mbalimbali, ziwe ni katika gatuzi, ziwe ni katika nchi ya Kenya, ingawaje kuna njia nyingi sana.